Number three. Ready. Tunachukua responsibility sahihi. We are taking charge of our country right now. We are taking charge of our education, our hospitals, our roads, our entire ministries. We want to take charge. It's time. Na tumechoka. Tumechoka kudanganywa. Mr. President, this goes to you. Ulituahidi kwamba utaangalia maisha ya hustler. Kwa kweli hivi ni kuangalia hustler kweli? Mnaingia kwa payroll yangu mnataka kuchukua nusu. Hapana. Tumekataa kama wa Kenya na tumesema haiwezi. Na tumesema haiwezi kabisa. Na vijana malikokote mko. In every cities in this country, I am asking you to rise. Gen Z, wherever you are, kama unanisikia walai, I am asking you all to stand up. I am asking you all to rise up. Reject this finance bill. Reject this finance bill. Reject this finance bill. Ami as a Kenyan, atuna violence. We are fighting for everyone hapa. Atisai shamba zote ni zao tunalisi. Imekuwa nyumba. Pad Karenyamu jana ulisema unatumia tampon. Tutaona. If you have power or we have power. Democracy is power of the people, for the people, by the people. Power is democracy is power of the people, for the people, by the people. Ataki vita. Nasikia, ataki. Sisi tunasema kuwa wananchi wamechoka, vijana ni wakati wao. Hakuna chati cha wanawareketu, wakareketu wala nani, hawa ni vijana wadogo, wamesema enough is enough, wamechoka na hii inchi na wataikomboa inchi yao. Kwa hivyo vijana Kenya nzima wamesisimuka na mambo bado, mambo bado. Kwa hivyo ndio hivyo Mombasa ilivyo na mambo ya kutendelea. Tusikizane hapa eh? Ya, yeah, sawa sawa tu. Kama mtaka kufanya maandamano. Yes. Munapaswa notify nani? Yes. So, na OCSC ana barua, hakuna barua. So, if you want to do that, muende muandike barua mlete wapi? Barua ilitumwa tena. Kwa nani? Tunaelewana? Excuse me. Oja. Tunaelewana kidogo? Sawa sawa, tukusikiza. I am the OCSC na sina document. Sina hiyo barua mnasema mlituma. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nasema maandamano hakuna tafadhali. Let us be peaceful. Mkitaka maandamano muandike barua ikuje kwa ofisi. Tunaelewana pamoja? So kama OCSC sina barua yenu. Tunaelewana? Toa barua. Excuse me. Ameenda kuleta. Tunaelewana? Analeta lakini sina barua. Nasema hivi. Hakuna maandamano. I'm saying hakuna nini? So peacefully watu waende biashara. Sisi ni wakazi wa Mombasa, we are the youth of the Mombasa. Watu wa Nairobi walitupigania jana, leo ni sisi. Tunapigania kila mtu. Hakuna mtu si wa Momba, ama kuna mtu si wa Mombasa. Sisi wote ni wa Momba, wa Mombasa. Asi?